bana sasa ile ya mzuka yetu sasa tuwekelee leo bana. Sasa tuimalize leo. Ile shuka baba. Unaandika wote sasa? Sawa. Imeisha iko kwa kichwa hata I think ba. Ni hapa tu tungeni. Ana alikuwa anaifinya finya kidogo hapo. Hebu niguzie track tusikie bana. Kitende hiyo. Zile ma melodies zako wale zizi. Hapo kwa chorus lazima niongezee nini? Shuka jalali, wajue kwamba ni wewe. Hey, wajue kwamba ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Wajue kwamba ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ashuka sahi jalali na vipofu waone niwe. Ashuka sahi jalali na visiwi wasikie niwe. Ashuka sahi jalali na viwete watembee juu niwe. Ashuka sahi jalali na visiwi wasikie niwe. Oya, na vile huwa tunasema sisi huwa tunapita sana mitaa, tunapita ma shortcut, tuna make sure tuna confirm kwamba mitaa iko busy. Na kiukweli mitaa iko busy sana. Tuko Simba Sound Production na tumekaa na star. Tumekaa na msanii ambaye anafanya vizuri sana Afrika, na pia na imani unamjua, na pia unataka usikie vitu vingi sana kutoka kwa Baraka. Tunapiga ma story sana. So kama mpenzi wa Sisimuka Afrika, fuatilia pia, naamini kuna kitu utakuwa unajifunza kutoka kwa Baraka. Au sio? Baraka inakuwaje? Kwa sasa inakuwaje? Naona uko sawa bwana, umevaa vitu za kipesa pesa kwenye shingo hapo alafu umetulia uko sawa. Uko fresh, neema inasaidia bwana. Brand, neema hiyo. Neema bwana, hii neema ya Mungu. Mpaka yes. Ukatoa wema wako, bro. Inakuwaje? Una link, unakutanaje na watu kama kina Garden Edge? Ama ni family member labda? Hiyo yes, sasa ndo nasikianga. Favor. Unajua kitu kinaitwa favor kwa maisha ya mwanadamu. Yangu yote hiyo imekuwa ni favor ya God kwa sababu the way tulikutana God, Guardian ilikuwa ni miraculous sana. Miraculous sana kwa sababu alikuwa amekuja place na work. Alikuwa amekuja commit mse. Okay. Lakini mtu alikuwa amekuja commit hakuwa. So mimi nikaambiwa, tuko na mgeni, unaweza enda kucheki atakunywa nini ama atapewa nini. So kwa ile harakati nikaenda nikapata ni Guardian Angel. Bro. Na umekukimuona tu kwa TV. Wacha hivyo, nilikuwa na clip ndogo nikiimba song yake wakati wa Mungu. So nikamwambia bro, ukingojanga kahawa, hebu watch hii video. Nikiimba song yako wakati wa Mungu. So venye ali watch bana, sikia jamaa anasema, hiyo kijana anaimba vizuri. Yaani niko jikoni lakini nasikia venye jamaa. Ilimbamba. But sasa akaniuliza uko na song. Alikuwa na song mbili peke yake. Wema na nimetoka mbali. Nikamplayia nimetoka mbali. Akaniambia atakusaidia kusukuma hivi. Akaniuliza kwa nyingine, nikamwambia hiyo nyingine ilikuwa Wema. Venye nilimplayia Wema. Yaani I think hapo ndo aliniambia hata mwenye sita hai sound mpaka na wale. Aliniambia Wema itakufuata. Venye umesema kwa hivi imbo zitakufuata. Na ni kweli mpaka saa hiyo Wema iko na mimi bumper tu. Imekufuata kabisa. So na maana Wema ndo ngoma yako ya kwanza unairelease na inatoka hivi. Yaani ndo ngoma yangu ya kwanza kurelease kwa watu. Ngoma ya kwanza. Unajua hata sijaona kitu kama hiyo. The other day nilikuwa nafikiria, naona yeye God akona favor kubwa sana na life yangu. Nikasema sifai ku take for granted because niliangalia Kenya hii. Hakuna msanii ashaitoa song hivyo. Nikapiga hivyo song ya kwanza na ikaenda kai. Hiyo ni favor. Yeah. Ama utasema nini? Ni favor, ni favor. Yeah. Na from hapo mazee umekuwa kitoma ngoma na pia zinaenda. From hapo hadi nimeona mkono wa God sana.
na umemshirikisha pia kwa ngoma nyingine tena. Eh, usikate tamaa. So me I think journey yangu ya music ni God anajua venye na control size. Mm-hmm. Sasa hata mimi siwezi kuambia what I'm planning to do next. Mm-hmm. Because God ndiye anapanga tu. Ndio mimi naweza kuwa na idea nataka ku release hii song. But hapo katikati Mungu anipa song nyingine. Naacha ku release nilikuwa nimepanga na release nyingine. Mm-hmm. Yeah. Hivyo ndo nawa. So Simba Sound ni kama ni friends mna work nao ama umeco-signed ama wewe ni independent artist. Sasa wacha nikwambie kitu moja about Simba Sound. Hawa say venye nilikuja ku record song yangu ya kwanza nimetoka mbali. Sikuwa kwa mwaka kwanza ume record Simba Sound. Eh, hapa Simba Sound. Ngoma yangu ya kwanza. Bro, wasanii ngoma zao za kwanza na record kwa mtaani. Wewe unakuja unakuja Simba Sound. So acha nikwambie, mimi nilikuwa na trust na Viki sana. Nilikuwa na trust na Vic, yani nilikuwa najua akiguza ngoma itaenda. Alafu mimi sikuwa na record song nikuwe msanii first of all. Kuna mtu aliniambia unaimbanga vizuri ndio record ba. But nilikuanga na hii talent kwanza kitambo, but watu wakafanya nikakata tamaa. Nikawaacha. But wenye nilikuja kwa studio hii ya Vic kwa sababu nilikuwa napigia Vic, hey, niaje Vic. Studio yako iko hapa kaniambia kwa mahali fulani kuja siku fulani hiyo. Tukapanga mpaka nikakuja studio. But wenye nilikuja studio nikapata Viki venye alimitreat na venye aliniambia jumi nilikuwa naambia Viki naweza omba God venye naimba hivi basi hata in the next 2 to 3 years usio kuwa nanijua kitu Viki aliniambia aliniambia bro umejipea muda mrefu sana kama unaimba hivi vizuri wewe jipea na 1 year utakuwa mahali aliniambia na 1 year ni mob wewe endelea tu kuimba uongo na nakwambia ukweli hata 1 year ikuisha ba. Na ndio hivyo ukakumbuka kama nilikuwa naambia Guardian unajua Viki mimi kitu alisema kwa maisha yangu I think pia ni baraka alitamka. Kwa sababu ukienda studio na producer anakuambia venye unaimba wewe hata uwezi kawani akaojatoka. Maana shaku bless. Kumaanisha sha yeye mwenyewe shaku bless. Yeah, exactly. So na nika realize apart from music art ni business lazima mkuwe na good relationship na producer wako. Kwa sababu wazee wengi huku nje wanadhani ni pesa. Si do acha nikwambie ni business ndio but kama msanii ushapata producer na kuproducea vizuri do lazima ikuweko but honestly wacha mko na relationship kwanza yenye mko na something else apart from music kwa sababu mimi apart from music mimi najiunga Viki na mrespect apart from music aliatini na mrespect kwa sababu pia anani advise ananiambia do it ukidui utafanya hivi ukifanya hivi utafanya hivi ni mtu pia anasikizanga sana. And of which kila time pia nikiwa na ngore mimi mpigia na mwambia eh baba hapa kwa hivi na hivi nifanye aje. Ananisaidia. So lazima mko na relationship kwa na producer wako. Hapa ndio pesa lazima ulipe kwa studio na si bure. Business. Lakini wacha mkue na relationship. Kwa. The same way na Alexis. Alexis ni kijana wa Viki. Ameleziwa na Viki. Yeye hata ni afanya shuka baba. So mwelezi. Lazima mkuwe na relationship poa. So kwa sababu pia mimi niko na relationship poa na Alexis. Na any producer nitaifanya na hiyo job, lazima tukue na relationship poa. Kwa sababu si do we do kwa sababu ya pesa. Do. No, naifanyia kwa sababu kila mtu akona vision yake na kila kitu. Na apart from music, siku moja tutakana to discuss mambo mengine. Unajua umesema story yako. Kuna mtu pale ataangalia show, anasema labda ai Baraka nikaa vitu zimekuwa poa, zimekuwa rahisi. Kando na kukutana na Guardian Angel na kuja Simba Sound hiyo connection. Hapo nyuma maisha ilikuwaje kwa Baraka? Guy. Bro. Bro. Pata nikuambie, hata usiseme. Nakumbukanga hivi saa zingine nasikia hata naona Mungu ni mwema. Mimi nimekuwa kwa street Eldoret. Mimi nimeuza manguo kwa university. Mimi nimefanya mbaka kazi ya kufagia. Nini nyingine sasa? Nimepiga mpaka kokoto, nimechimba mchanga, nimefanya mjengo. Hakuna hasili yenye sijafanya bro. Atuweza niambia hii na nikwambie sasa. I think we do hustle zote. Kwa sababu tu nilikuwa naogopa kubeba, kuomba sasa. But nimekam ku realize that ukiwa na bidii God naye anakupa bless. Kwa sababu mimi life yangu ilikuwa unajua madhe anaishi Nyahururu, father na Sheldore. Okay. But hapo hebu imagine wewe kwa sababu mimi hata shule nilipelekwa na mseo kwa nje hata mseo atujuani just a friend akanipeleka shule hiyo but hebu imagine life yenyewe unaishi nikao unaishi peke yako hiyo time umri wangu uko chini kabisa bana
Uh-huh. Yani mpaka anajaribu kuimagine God, hii mambo ikoje? Mbona mimi? Mpaka siku nyingine nilikaa nikajiuliza, God, na the way naombanga, mbona hizi vitu ziko hivi? The way nakuitisha, yani nakuombanga, mbona mambo ya kwangu inaendelea kuwa ngumu? But one thing ilinifanya nikakuwa tapu close na God divine alikuwa ananilead kwa sababu unaweza kwambia kwa hizi siku zote hakuna ile siku nishaipitia changamoto yenyewe atasa nimekojeka atasifanya nini nimeshikwa kimfuta bangi sikuwahi na jinvolve kwa hizo madrugs zenye ukiwa kwa street unaweza duga tunaweza futa hata gap sikuwahi kwa sababu I think the God alikuwa na purpose fulani ya life yangu. Kwa sababu naonanga saa zingine kama singepitia hizo vitu zote labda sasa ningekuwa na mtu mwenyewe ule kiburi but nilikam pia ku learn that humility is not everything, humility is the only thing. Yeah, na kwa hii life bro, you don't know about tomorrow. Treat people well kwa sababu ule mtu unadhani ati sasa yako chini kuna siku utamhitaji mahali. Kwa muziki yangu nasema hivi kwa sababu kuna wasi wengi nilikuwa na approach hiyo time kufanya muziki hata kwa Eldoret. Namwambia mpaka nisaidie, mpaka na wabeg. Bro nilikuwa nananga na masong nimeandika hivi song kwa kitabu. Naimbia producer, "Na baraka zako na rehema zinifuate." Anasema next. Mama wako na next. Shuka ba next. Hey, bro, wacha nikwambie nilikuwa nazimba. Yaani nasema nilikuwa na mawimbo moba. Producer anakuambia, "Ai, aziwezi." So mpaka namwambia basi wewe usinitafutie basi songwriter basi mimi ni hii. Bara nakwambia hiyo si kazi yako. But unaona sasa hizo vitu zote zinakuvunja moyo nini. But ukishajua God ako na purpose na life yako. Hiyo ndio the most important thing. Alafu kwa mind yako utoe that au fanye pressure mwanadamu unafanyia God. Au ifanye ili upate any glory unaduia God. Ukishajua unafanyia God ni hivyo. Kwa sababu hizo vitu zingine imagine when God is faithful anasemanga kazi yetu ni ask and I'll give. Yeah. Hivyo tu. Alafu anasema ask and I will give. Alafu anarudia anaongeza anasema anything you ask in my name I will. So lazima pia hapo katikati usipo mention name yake utakuwa unaitisha nani? Unaitisha nani? So hata yajui kama ni unaitisha. But amesema anything you ask in my name I will give. Yeah. So anything unaitisha kwa jina la God lazima atakuwa. Anything inaweza take long but ukiitisha kwa jina la God lazima atakupea. Yes. So kando na music labda kuna vitu zingine unajihusisha nazo kupata dough na vitu kazi. Unajua sasa pia music lazima pia uko na soul nyingine. Alafu unajua hii yetu ni noma kidogo kwa sababu ndio iko na dough lakini hizi ku sustain hivyo walikosa unaifanyia dough. Kwa sababu unajua watu kwanza wajiongo wasaini tuko na pesa so ka una kuwa ni noma. But niko na biashara zingine na duko kando kando. Na pia mimi so far Mungu amefungua milango ba kadha at least is complete. Yeah, kuna watu wanasema anga mimi nafanya ministry, wengine wanasema mimi nafanya music pia naitegemea kama source ya kumeka living. Wewe unafanya ministry ama unafanya business yote? Kwa sababu through hii unajua hata nikwambia hakuna kitu mbaya Kenya mimi nasemanga kwa hii life. Hakuna kitu cha nyuma kama ile siku nisharitaya kwa music, lakini kiangalia nyuma kuna mtu nishaisaidia. Huyo mtu usitamsaidia free. Lazima umlipie audio, lazima umfanyie video, lazima umsaidie kwa jani yake ya music kwa success. Lakini kama una anything, bro, utaduacha. Hii music una produce na pesa. So lazima pia uweke kwa platform zenye pia zitakurudishia kitu kidogo mageti. Lazima uziuze kama usikize ufanye. Yaani make sure that at least hii music pia na pick kitu kidogo. Na zaidi ya hiyo bana. Ya watu huku nje watu tutu vizuri. Unajua pia hiki tunatumia pesa. Kwa sababu mimi wacha niseme tu hata kama utaniruhusu niseme. Saa zingine una get mtu anakuita show. Anakuambia ah leaje bro niko na show Kisumu bana nataka ukam upige show bana. Tunakupa exposure. Tunataka ukam bana upige. Alafu analipisha entrance 500. Yeah. Wewe anataka uende ujilipie fare, place ya kulala, everything. Tutumia unajua msanii huwezi enda peke yako. Lazima utaenda na wase. Exactly. Jamani, tio kianza kufanya hivi tu peke yako. Na nilipisha 500 na kuna masponsors pia kwa show hapo chini. Unaambia mtu, basi ni better 2000 bus transport, nilipie mtu mmoja. Yuko na team. Yuko na team. Anasema hapana, hii hapo si ni huduma. Ndio tunafanyia God. But bro,
tukifanyia God the same way watu wanafanya business huko nje. Watu wana do business. Wajaribu pia kuangalia wasanii wa gospel kwa sababu mimi na feel wasanii wa gospel wasio wametuona sana that. Ukiwa na event unalipisha entrance nini, unaita mtu unataka kuja for free. I can come for free. After Uganda naenda for free, but nikijua is a charity event. Honestly naweza enda ukweli ya Mungu na naweza lipia hata wale watu wangu wote natunde nao. But kama unalipisha, lipia hata watu kidogo transport. Nilipe at least. Hata usinilipe nijenge kitu kidogo hata mimi ni feel nimekuwa appreciate. Lakini hii mambo ya kuja bana tukapata exposure. Atukati exposure ni kwa lakini jamani sana. Na yeye. Sasa hivi umefika Baraka bado unahitaji exposure kweli? Ah, sasa unajua hizi vitu zenye naongea mobsters ni azini. Lakini kuna watu wanapitia sana. Kuna watu wanapitia sana yeye. Most as niguzi but kuna watu wanapitia huko nje imagine exactly. Hata kuna ni juzi kuna mtu alinipigia simu kaniambia bana bro nimeona tuko na wewe kwa poster fulani tunaenda event fulani ba wao wamekupea nini kaniambia imagine mimi wajanipea hata transport kaniambia naenda ni exposure unajua sasa hiyo kitu tena si poa kwa msanii anaanza unamaliza moyo so namwambia tu una have tena wewe umempoa kitu namwambia wewe come mimi nitakupa transport. So una make sure kwa ile doma ipo kidogo kwa sababu huyu msanii asikufe moyo. Alafu mimi najua kitu moja kwa haki yangu. Bro, kwa hii life saidia mtu kwa sababu jina atakusaidia kesho. Shika mtu mkono kwa sababu jina atakushika mkono. Maybe atakusikia kwa safari ya music lakini kwa njia nyingine. Lakini hebu imagine huyu msanii ni msanii anaanza. Ana anything. Yeah. But nataka atoke. Hata town akuje mpaka huko mahali kama Kikuyu ama wapi ama wapi. Yeah. Lakini mpe hata anything. Una expect akuje aje. Msanii watu wana expect kuna kama umengara poa umefanya nini. Nafaa video safi, poa. Everything kwa msanii wanataka kitu kali. But sometimes pia tuna have kujinyima ndio tuweze kuridhisha pia wengine wewe. So na get. Koke kwa mfano mimi niko na teammate wa wapendwa, ni part of my family. But ebu imagine mtu akiwaita event alafu anawaambia hapo hiki. Atena wape exposure. So na tena hiyo si poa kwa sababu hata msanii mpe hata 200 afike tu. Hata tu, hata jamani. Itakukos nini? Okay. Watu wamekuja wase wengi lakini bado na kazi. So in short najaribu kuambia wase huko nje, wase wengi at least wanafanya hizi my event. Ni poa ukaita hata kama ni upcoming. Maze mjali kwa sababu ni mpoi wa mse. Mpe na transport peke yake ajilete event. Alafu hakuna kitu mbaya. Unajua pia wasanii wanakujanga event na transport ya kukuja peke yake. So akimaliza event anakuwa stranded hapo mali. Event iliisha 5 lakini mtu atapata fare ya kutoka hapo saa 4 usiku. So hizi ni challenges watu wanapitia lakini wasanii wanalenga. So in short najaribu kusema ni so wasaidie video. Sema transport hata kama exposure mbele. Kwa sababu kuna play part kwa jamii yake. Kuna siku ata grow na hata baki the same. Kujaki tunafanyia mto hii, hata wa hii sawi ile squatter group. Exactly. So msani ya na grow, mbuye kitu kwa, enye pia hata kukupuka na wate. Yeah, but so far jani yangu ya music imekuwa kwa. Na shukuru Mungu, siyezi complain sana, but everything lazima weke bidi. Lazima weke bidi pia ndiyo at least uweze kupata matunda. Mungu ni mwema kwa sababu anasema. Unajua wezi panda leo na uexpect kuvuna leo. Yeah. Zo safari ni tough. Mbuye grow. Lazima uende ukichikaza. Ndiyo siku moja ukisimama huko juu utajua umetoka. Uko na testimony. Unaona kama sasa hiyo story nimekuambia Eldoret mimi. Hiyo ni God alikuwa ananicreate hiyo. Hata sasa niko sure kuna tu mse God uko nje maybe msanii anaanza msanii anafanya nini. Napitia. Jua that hiyo kitu unapitia sasa ni testimony ya kesho. Hiyo kitu unapitia si ati God aioni bro. Anaiona lakini hiyo ni testimony. Not that I would have make it. Ni time ya God ikifika. Lazima umeki. Yes. Nice. Sasa tuongele music industry sasa. Inasemekana kwamba secular sahi Kenya inapiga sana kumpia na secular. Secular inakuwa kidogo imezimwa. Gegeton imekuja imeteko. Ukweli. Secular sijui sana. Ukweli sijui sana secular. Ni kitambo nikisikiza. Lakini sahi style stories kwa mitaani kwamba okay hata sahi music sahi inapiga sana mtaani ukienda wapi na wapi secular imechukua sana na gengeton so far sahi ndio kama gengeton umesikia inapiga sana inaonekana mpaka kama gospel artist ni kama wamekimia hivi gospel artist za kimya mbona tukimia
inasemekana sasa hii hampigi kazi. Umeona Guardian Angel wewe? Yaani kama wao kama hao Guardian Angel Baraka, lakini gospel is as a whole. Mimi naweza kuhesabia wasanii wa gospel wenye wameisukuma ama nikupe list. Bro ameisukuma kweli kweli na si mchezo. Anza kuna Mr. Sid, kuna Ndume, kuna Masterpiece, kuna Mash Mwana, kuna nani, kuna Wisdom, kuna jameni wako wengi hivi. But one thing naweza sema kwa hao wasanii wote wa gospel, kwa sababu ni wengi, gospel iko hivi, kuna Moji nadhani ningemtaja angeletea shida. Wacha nikwambie, hao wasanii wote wa gospel I think kanyo tuna lack ni unity. Nikuwa ndawa nikuongelea hapo sana. Yeah. Nasikia mpendani, kuna hypocrisy sana. Tunapendana, but not ile. Nasikia mpendani, like, hakuna umoja ya gospel artist again. Iyo tundio shida. Aha. Wacha niseme hivyo. So hiyo mpendani. Hakuna hiyo unity. Dume tushai kuwa na pia alikonfirm hiyo kitu. Iyo unity, hakuna. Unajua sahi kila mtu anavuruta kamba upande wake. Bro, andaku. But, mimi nikakumbuka kitu moja. Ebu imagine wa Diagoni nasema that. Neno la Bwana alitoa ibadilika jana, leo na hata leo. So kama alitoa change, mbona tuchukiane? Unajua wasi wanaangalia that na ametoa hit. No, exactly. Nani anauza sasa hivi, nani yako kwa market? But gospel ina feel quite different, kwa sababu mimi saa zingine nakanga hivi na admire zile times za kina Daddy Owe, kina Yunus. Kuna song Daddy Owe anashaifanya na wasanii zaidi ya sita, wasimama hivi popo sana. Hii alifanya na wasanii wengi sana, honestly, lakini haikuwa irudisha onchi. Haikuwa irudisha. Ukweli watu wengine wote walipanda. Kila mtu kwenye ushirikisho alipanda. But hao wengine wote, God alitumia Owen kuwaleta vizuri. Yeah, kuinua. Ado kiangalia. But sasa now, inafika place yenye saizi, gospel artist, unaona that. Nikifanya na huyu ngoma atakuja. Shoot and watch. Umegeti. So kisha kuwa na hiyo mind, unaanza kumchukia. Kwa sababu, unasikia wasio kusema that, huyo mkuja kwa na wani, hata jamaliza na mkuja me. Exactly. Bro, wacha ni kuambia, hizi vitu zimepangwa na God. Si mwanadamu. Si mwanadamu wamepanga. Ingekuwa ni binadamu, saidi kumikuwa on another level. Kwa sababu, industry I control hivi na do. I control hivi na hawa, sijui ya kina na ni God. Na most important thing ni relationship yako na God. Because God, mimi na believe, kenyo na mimi naombaga God daily ni favor. Anipe favor ni kutana wewe, una feel. Unajua mimi na feeling nikiingia place hivi, hata ufeel yenyewe at most feel me change. Kwa sababu uko na favor, there is something in you yenyewe. Hata mtu akupingane na wewe, kuna mtu atai notice. Hiyo ndo kenye mina umbaga God. Kwa sababu enyewe honestly siyezi kudanganya. Miku na ata yotime tukiwa na Guardian Angel. Wasani wengu walikuwa nampigia masimu wakitaka kolabo. Akini honesha. Kinyambia unaona huyu unamjua. Nafatufanya so. Unaona huyu unamjua. Nafatufanya so. Yani mbaka na feel that. Mimi. Ni favor tu. Mimi ni favor. Mimi hakuna mtu ananijua. I don't have anything. Ni favor ya God. Nyo ndo kitu neza tuongoza sisi. So hiyo kutokuwa na unity unaamini inaweza kuwa the reason why pia some of the gospel artists wanakuwa na backslide? Hiyo ndo reason hata wasanii wengi wana kata tamaa na wanachito. But let me tell you one thing, God ana restore gospel industry and it's just a matter of time, kwa sababu I'm sure next year masaa kama sasa hivi tunaongea naye itakuwa different story, kwa sababu God anaenda kujionyesha. Unajua, acha nikwambie, kwa sababu pia Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Haizi taka praise anything else than yeye. So ata raise watu wenye wanakuja kusimama na hii neno la Bwana hivi. So hakuna kitu yenye mtu mwingine atasema. But I believe, kwa sababu hata mimi ni the same thing napitia, kwa sababu napata kuna list ya wasanii wengi upcoming wenye. Hata mimi niko tu kwa list baada yao. Lakini na feel nafaa nifanye collab kama 5 ama 6. By next year mwezi kama sasa. Zile zinafaa tukuwa tumerelease. Yani msanii mwenye hata watu hawajai muona, but tunafanya na song kwa release kwa sasa. Kwa sababu na feel kukuwa successful si kukuwa na do. Ni wale wasi utatouch uko nje, zile soul utabadilisha, na wale wasi utaleta kwa Christ. Hiyo ndio mimi nasemanga. Kwa sababu unajua kila mtu ako na nini yake, vision yake. Yeah.
na pia wacha niseme ni Mungu tu atusaidie na asimame na sisi tuweze kufunguka macho na kuone that tuna need kila msiku. Tuna neediana sisi wote kwa gospel industry. Kwa sababu unajua yani mimi na everything mimi natoanga tu kwa word ya God. Inasema that where there is unity God commands blessing. Wacha nikwambie wale watu walikuwa wanajenga ile tower. Walikuwa wanajenga wafikie God. Awaksia tu watu walikuwa wanapendana hao watu. Au walikuwa na vision moja. Hii kitu lazima tuijenge tufikie. Ndio hata yajue sisi ni nani. Eh. So they were doing it with the wrong purpose to yani wakuwe na glory hao wenyewe kama hao. Sisi tumefanya kitu na tumefikia God. Because walikuwa na hiyo unity. But sisi tulikuwa tunapendana. Walikuwa na unity. So hiyo kitu waliijenga. Wakaijenga. Hey, mpaka God akaona, hey, unity ya watu. Na ndio hao hapa sasa anawaona. Ilibidi ya changanye. So awachanganye. So kila mtu akaanza kuongea na so awaelewane. So hiyo unity kwa sababu the same thing goes for industry to fanya tushikane na hiyo unity. Bro. Kenya bana si ni wanoma bana. Inajua Kenya bana si ni wafaa. So ni unity ndio inakuwa hai. Ni unity tu hai kwa lakini God anaileta. Okay. Kwa sababu sasa wasanii wameanza kupendana. Sasa so far wasanii tunapendana. List tumeanza kupendana. Okay. Ni sawa, yume confirm kwamba hakuna unity. Kuna msanii mwingine labda mkubwa huo unaangalia unasema pia nikafanya na huyu jamaa kazi na mfeeling yuko vizuri. Mimi wasanii wote wa gospel na wafeel. Lakini kuna ule mkubwa ule favorite unasemanga mimi natamani kwa wote wa gospel mimi na wafeel. Baraka bwana. Wacha nikwambie mtu yote anaimba gospel. Unajua kitu fani. Word ya God haita change. So ndio kuna msanii mkubwa kuna nani but bro let me tell you one thing sometimes it's good unakubali ndio pia God amlete mimi nilishasema that hawa sani God atawaleta kwa life yako kwa sababu sasa hata nikwambie kitu moja hata nikiza naweza fanya ngoma na Kirk Franklin na ikose kuhitu umeget but chako kwa record yangu alishafanya ngoma nini but see sijafanya kwa purpose ya kuglorify God, so itaenda anywhere. But naweza fanya ngoma na kani mwenye ako huko ushago, huko Bungoma. Bro, wacha nikwambie ngoma inaweza kuja ishike hivi, yani hata inaguza. The most important ni kuguza lives za watu na kuchange maisha. Ndio maana tunaimba. Bure, haikuwa ndio maana bana hata tungekuwa bure. Kwa sababu sasa mtu anaifanya tu song bora ni mmoja fanya nani. But ndio wako wa mama wengi wenye wako kwa industry kwanza kitambo au kina mama tuseme kama kina Jesse Jerry, kina Esther Wahome, kina Masimatika, kina nani. Au wote. Yaani au wote naweza penda kufanya nao song. Yaani au watu kina daddy yao, yaani rafu au tu wote wenye wako kwa gospel before Barack naweza penda kufanya nao. So far kuna ile inakuja labda collab nyingine. Sando na Guardian. Sasa sitaki nikudanganya. Sasa nataka kwanza kitu nafanya nishikilie hata ku release ngoma na release ngoma moja maybe before December but sasa nikaona tu anafanya okay tour yangu inaitwa Scatter Tamaa tour but naanza na Eldoret next month 23rd inaanza na Eldoret okay ile mtasasa nime grow after hapo tunaenda Bungoma kutoka Bungoma tunaenda Kitale Githumo Nyeri hivyo so najaribu kutembea so, kama kaunti zote za Kenya. Eh najaribu ku make sure nimefikia wasee wote huko nje. Because bana acha nikwambie. Mimi Kenya naomba God ni one day mtu anaweza simama hivi na aseme through ministry ya Baraka ndio life yangu ni change. Hiyo tu watu wakisikia tu huwa pia tunafikiria mkwanja na pia unaenda kutengeneza jina na tukao. I think unaenda kujulisha kwa mafyabiki na vitu kama hizo. Of course inahitaji domo bro. Lakini Baraka sasa ni jina so kufanya kitu kama hiyo masponsor na kwani wengi sana kujua. Masponsor nao wamekam. Kwanza tashukuru Crown Eagle Safari welcome through mapema tule. Yaani hata hii kunitake. Alafu Silverstone pia wali tulibonga ikakuwa fit. So but yao bado jago through. So mainly ni yatua ni ku make sure unafikia mashabiki zako na ku give back to society. Okay. Kwa sababu kama u give back unadumu. Unadoni. Ana wachache sana wa give back. Na kama u give back unado. Wacha nikwambie unajua wasanii pia tunakuanga na challenge kwa sababu ukisha season yako ikiisha bro na hakuna mtu ushai zaidia. Chakuuma sana. Na inakwambia kama fact.
hata mimi season yangu ile siku itaisha, kwa sababu kujua sitabaki hapa forever. Ile siku season itaisha hivi bro, na hakuna mtu nishaisaidia, inaweza niuma sana. But nikienda LD tena ni do collab kwanza huko, ni make sure ngoma tumeipush au wenyewe sasa. Wewe ndio wewe tu nilifanywa ragadi. Yeah. Na kushoa njia fanya hivi fanya. Albert nitakuwa hapo na hapo. Nikienda Bungoma nitafanya the same thing. Kisumu nitadupa the same thing. Nyeri the same thing. Kitale nitadupa the same thing. But unajua lazima uanze nyumbani bro. Yeah. So unaanza na LD. Nice. So labda kuna kisanga fulani shai kutokea wewe kama msanii. Kisanga ushai ujaisa au mpaka sasa hivi. Labda ya kufanya give up ama uendelee. Ya kukupa moyo ama ya kukuvunja. Ya nakumbuka nikishoot ni sala. Nikishoot sala, tumemaliza shoot. Alafu sina fare kurudi mtaa. Ule mzali alienda na gari ya kurudi. Na ameenda na kila kitu yangu. Sasa bro, na amezima paka simu. Na, sina hata bo. Kwa fuku. Kwa naomba za hata shilingi moja bro, hapo ndo nashindanga utafanya. Nililipiwa gari na mtu alikuwa amekuja kushoot, alikuwa amekuja tu kunisindikisha matatu, nisema gari sidani tulichukua matatu. Nilifeel vibaya sana, nilifeel hiyo ndo kitu ishanifanyia mkafu. Sasa tutarajie nini labda kutoka Baraka? Muziki umesema sasa hivi unaenda kupiga tour. Kuna muziki ushatoa already? Kuna muziki ushatoa inaitwa Shuka Baba. Na kuna song pia na plan kutoa before December ama December. Siko sure. Okay. But very soon pia. But watu wa watch Shuka Baba kwanza. Wa comment, wa subscribe kwa YouTube channel yangu na zaidi yote neema inatosha bro. Neema inatosha. So utacheki kamera, alafu kuna kijana bro, mimi naamini interview yako personal yote kwanza mimi imenifikisha mahali, imenisaidia pia kufikiria na kama hizo imenigusa sana. But kuna kijana pia pale mitaa anahitaji kukusikia pia. Kapetuka neno kidogo ka hope. Alafu share social media za handle zako na comment. All right. So mambo vipi watu wangu wa nguvu? This is Baraka Music. Kijana ya Rift Valley, ndani ya mjini. And you know what? Bana haijakuwa rahisi. Maybe uko hapo home, umenicheki juzi nimeshinda award, unadhani that nimekuja kumkashinda award. Haijakuwa rahisi. One thing naweza kuambia is that God akona plan na akona purpose na life yako. Usi give up. Na hakuna mtu yoyote anaweza define place unaweza unaenda. Ni God peke yake. So we do hivi. Kama una play ball, we play na bidii. Kama unaimba, imba sana. Kama we ni acrobat, we do kitu unadu. Kama we ni dancer, dance. Kwa sababu, it's just a matter of time na God ajionyesha na wewe. So, usikate tamaa, mtu yote asifanye give up, mtu yote asifanye ujidharau, na jua life yako iko kwa mkono ya Mungu. Kwa sababu, God alisha tupanga kabla tujipange. Unajua mimi kitu inaniongozanga ni Jeremiah. Anasemanga that. Before I have a plan to give you hope and a future. So na God before hata kabla tuzaliwe alikuwa ashatujua. So jua that God akona plan ya kukupea life poa na future yenye ni bright, na pia wewe akikupea future bright, make sure umekuwa mwangaza kwa mtu hapo nyuma. Au sio? Ngoja kidogo, sikate tamaa. Tumepiga ma story sana na Baraka. Mimi naamini amekujenga kama kijana na amekujenga pia kama mpambanaji pale nje. Personally, Baraka ameniguza sana na story yake, na pia ni jamaa ambaye yuko vizuri sana, tuseme spiritually ama biblically. Yuko poa sana kwenye word. So, sisi tunashukuru sana kama wadau Sisimka Africa, tunakutana na watu kama hao na tunawaleta kwako, wanakuwa ni kama pia wa muhimu sana kwako. Unaangalia Sisimka Africa, tumepiga mastori sana, naamini umelearn vitu vingi sana. Hii ndio show pekee dunia nzima ambayo haina sheria. Mitaa iko busy kinoma. Yo, pale kwa social media unanipata at Baraka Music with a Q. Baraka Music with a Q. Twitter Baraka Music. Facebook Baraka Music. Everywhere Baraka Music. YouTube Baraka Music. Mazee, subscribe to my YouTube channel. Ukingoja mzuka mpya inakaa.
alafu pia kuna yenye imekuja shuka baba wajue kwamba ni wewe. Yeah, ati shuka baba wajue kwamba ni wewe. Yeah, ati shuka jalali wajue kwamba ni wewe. Yani mazee, unaambia God ashuke kwa life yako ndo wasee wajue ni yeye. Yani bana, una watch show moja nzito bana, sisimka Afrika bana, usitoke hapo mahali bana.